Kwanja kalewa? Bebeki. Eh? Au mwizi? Bebeki. Atakuwa milipa. Bebeki. Kutana na mbabi. Bebeki. Kutana na ulimwengu kwa baki. Sasa, jamaa sichukulia hatua. Unajua kuna watu wameshaga jimbo. Ah, ni sura kabisa inaonekana kabisa. Unaona? Ndio ndio mwashiri. Ni hapo mshabiki wa Yanga. Kaka mmoja na mtu ashabiki wa Yanga. Ah, jamaa hizi za Yanga kwa watu wana hawaingili. Ni kama wanse ugomvi na angeelewa anatakuwa na msai yani ukiona anataka kuwa kimbie haya sasa hapo ndo analo sasa ah mwizi kumkamata hivyo kirahisi sio huyo kwanja kalewa? Bebeki. Eh? Au mwizi? Bebeki.